Muda kwa ajili ya tipsi tano za siku na kwenda kukupa dondoo tano tu ambazo zitakwenda kukusaidia wewe pamoja na wanaokuzunguka. Huwa nasema kuzunguka kwa sababu gani? Sio wewe tu ama si ndugu yako tu, bali kule sehemu ambazo unaweza ukao na kwenda pia ni ugenini, lakini kutokana kuna mambo ambayo unayafahamu, basi mtu akiwa anafanya kitu ambacho unaona si sahihi utamwambia, na kuna vitu vingine ambavyo unakuwa unawezekana mtu atumii lakini faida zake unazifahamu na unajua kabisa akitumia sio kwamba itamletea madhara, ni mtu tu anaamua kuacha kutumia. Unaweza ukampa mtu somo na kawa anaelewa na likamfanya afaidike pia au anufaike pia. Ndio maana nakwambia kwamba nakupa dondoo tano muhimu zitakazo kusaidia wewe pamoja na wanaokuzunguka. Ndani ya tipsi tano za leo nakupa faida tano za kiafya za biringanya. Faida tano za kiafya za biringanya. Biringanya ni moja ya vyakula ambavyo ni maarufu sana katika jamii nyingi ulimwenguni. Hupikwa kama mboga katika maeneo mengi ya Kiafrika. Kwa upande wa nchi za Ulaya hupikwa kama kifurahisha kinywa, yani snack. Biringanya ni nini? Pamoja na nyanya, viazi na pilipili hoho, biringanya ni ya familia ya mmea wa nightshade ambayo biringanya hukua kwa njia kama nyanya zikininginia kutoka kwenye miti ya mmea unaokua. Futi kadhaa kwa urefu, zina ngozi ya rangi ya dhambarau inayong'aa ndani yenye rangi ya krimu kama sifongo iliyo na mbegu ndogo zinazoweza kuliwa. Mbali na aina ya zambarau ya kawaida, biringanya zinapatikana katika rangi nyinginezo ikiwa ni pamoja na kijani kibichi, chungwa pamoja na manjano, na pia zinapatikana katika aina mbalimbali za maungo na ukubwa. Aina maarufu zaidi za biringanya inaonekana kama yai kubwa lenye umbo la peasi, hiyo basi ikasababisha jina la Kimarekani la eggplant. Faida za lishe, kiwango cha 80g cha binzali hutoa 12 pamoja na 51 kg 0.7g ya proteini, gram 0.3 ya mafuta, gram 1.8g ya carbohydrate, 2.1g nyuzi, potassium 168 mg. Faida tano kuu za kiafya. Faida ya kwanza kabisa ya ulaji wa biringanya, naomba unisikilize vizuri ama uelewe, unitazame vizuri kwa unanisikiliza vizuri kabisa kwa umakini mkubwa jamani. Faida ya kwanza, faida tano kuu za kiafya za biringanya. Kwa wale ambao walikuwa hawapendi kutumia biringanya, naamini ukisikiliza hizi faida basi zitakufanya uanze kutumia biringanya vizuri kabisa. Faida ya kwanza, inaweza kusaidia kudhibiti sukari. Inaweza kusaidia kudhibiti sukari. Biringanya ni chanzo cha nyuzi nyuzi na kiwango cha chini cha mafuta na sukari, na hivyo kuzifanya kuwa mjumuisho halali kwa wale wanaodhibiti sukari ya aina ya pili. Tafiti za mirija ya majaribio zinaonyesha kuwa biringanya zinaweza kusaidia kudhibiti ufyonzaji wa glucose mwilini na kufanya ziwe na manufaa katika kudhibiti sukari ya aina ya pili na kupunguza shinikizo la damu linalohusiana. Faida ya pili ya ulaji wa biringanya ni chanzo cha kinga. Biringanya ni chanzo cha kinga. Ni chanzo cha misombo ya kinga, mojawapo ikiwa ni nasunin ambayo inawajibika kwa ngozi ya rangi ya zambarau. Biringanya, mchanganyiko huu wa mmea umepatikana ili kulinda mafuta ambayo hutengeneza membranes za seli za ubongo. Ni utando wa seli hizi zinazoruhusu virutubisho kuingia na kupotea na kupokea maagizo kutoka kwa molecule na kuelekeza seli nini cha kufanya. Faida ya tatu ya ulaji wa biringanya, inaweza kusaidia kudhibiti viwango vya cholesterol. Inaweza kusaidia kudhibiti viwango vya cholesterol. Baadhi ya tafiti za wanyama zimependekeza kujumuisha biringanya katika mlo wako. Kunaweza kusaidia kupunguza kiwango cha chini cha msongamano wa lipoprotein, yani LDL, aina ambayo mara nyingi hujulikana kama cholesterol mbaya. Athari hizi zinaweza kuwa kutokana na nyuzi nyuzi
pamoja na madhumuni ya anti ya biringanya ikiwa ni pamoja na nasunini. Hata hivyo majaribio zaidi ya binadamu yanahitajika ili kufafanua kile kinachojulikana katika eneo hili la kudhibiti umuhimu wake katika mlo wa binadamu. Faida ya nne kabisa ya ureji wa bilinganya inaweza kusaidia kudhibiti uzito. Inaweza kusaidia kudhibiti uzito. Kwa kuwa ni chanzo kizuri cha nyuzi nyuzi na chaguo la karoli, kidogo biringanya ni kiungo bora kwa kutumia katika mpango wa mafanikio kuchukua nafasi za chunguzi zenye karoli nyingi katika anuai ya mapishi tofauti tofauti. Kwa kuongeza hii, misombo ya mimea katika biringanya inaonekana kuzuia hatua ya lipese ya kongosho na hivyo inaweza kusababisha kusagwa kwa mafuta. Faida ya mwisho kabisa ambayo ni faida kuu, wasikilizaji na watazamaji wengi sidhani kama walikuwa wanafahamu, ni kwamba biringanya inasaidia kusaidia afya ya moyo. Inaweza kusaidia afya ya moyo. Kwa wale watu wenye shida ya moyo, unashauriwa sana kutumia biringanya. Haya, nakupasha hivyo. Kiwango cha manufaa cha nasunini husaidia kupanua mishipa ya damu kwa kuamsha kiwango kiitwacho oksidi ya nitric. Na kwa upande mwingine, kiwanja kingine katika ngozi ya biringanya, asidi ya collagen huongeza hatua hii ni kusaidia zaidi kupunguza shinikizo la damu. Kwa kuongeza hii misombo kwenye masa ya aina tofauti tofauti ya biringanya pamoja na biringanya nyeupe hufanya kama vizuizi vya ACE. Hii ina maana kwamba biringanya huzuia utendaji wa mmeng'enyo kubadilisha kimeng'enya muhimu katika kudhibiti shinikizo la damu. Msikilizaji ule nisikilize kwa wakati huu ama kunitazama, biringanya ni salama kwa kila mtu. Biringanya wanachama wa familia ya nightshade ambayo ni pamoja na pilipili hoho, nyanya pamoja na viazi. Baadhi ya watu huchagua kuepuka familia hii ya mboga kwa sababu ripoti ya hadithi zinazoonyesha kuwa zinaweza kuwa na uhusiano kati ya dalili za ugonjwa wa arthritis na matumizi yao. Hata hivyo, hadi sasa hakujawa na tafiti zinazothibitisha na kesi ili kudhibiti ripoti hizi. Biringanya mbichi zina vitu vingi ingawa kuwa kulinganisha na matunda pamoja na mboga zingine za wachangiaji muhimu. Hivyo basi, kama ulikuwa haufahamu kuhusu umuhimu ama faida ambazo zinapatikana kwenye ulaji wa biringanya, naomba kama umefahamu siku hii ya leo na ulikuwa mtumiaji mzuri sana wa biringanya, basi ulikuwa si mtumiaji mzuri wa biringanya, na kuomba uweze kutumia. Na kama ulikuwa mtumiaji mzuri wa biringanya, basi na kushauri uendelee kuongeza kasi ya utumiaji wa biringanya ili uweze kufahamu au hizi faida ziweze kufanya kazi vizuri kwenye mwili wako. Nimekupa faida tano za kiafya za biringanya. Ya kwanza kabisa nimekwambia inaweza kusaidia kudhibiti sukari. Ya pili nimekwambia chanzo cha kinga. Ya tatu nikakwambia inaweza kusaidia kudhibiti kiwango cha cholesterol. Cha nne nikakwambia inaweza kusaidia kudhibiti uzito. Na cha tano nikakwambia inaweza kusaidia afya ya moyo. Kwa hiyo uliokuwa unanisikiliza ama kunitazama, na imani kuna kitu ambacho umekipata, haujakaa tu kuisikiliza ImbaNasi.